Muungano wa Tanzania. Assalamu alaikum. Nafikiri chungu 11 leo kwa ratiba yangu kama sijakosea. Niko na wengine ambao wametangulia au wengine wako nyuma kidogo. Yote heri. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunashukuru kwa kupata fursa ya kujumuika nanyi katika tukio hili la ufunguzi wa ofisi ya Mtwara Online Television. Nafikiri nianze kwa kuwapongeza Mtwara Online Television kwa safari yao ya miaka 2. Safari imekuwa kama alivyoeleza mkurugenzi mtendaji, haikuwa rahisi. Lakini kwanza ni mafanikio makubwa kuwa na uhai wa taasisi kwa miaka 2. Lakini uhai ambao umekuwa na matokeo chanya. Baada ya miaka 2 kama taasisi unaweza kuendelea kuwa hai, lakini ukiona mchango wako katika kipindi cha miaka 2 inawezekana ukawa umeshuka kuliko pale ulipoanzia. Kwa tathmini ambayo mimi mwenyewe nimeifanya, kwa ushuhuda kwa wadau wengine wa tasnia ya habari, na kama ilivyotoa taarifa hapa, uzinduzi umefanyika Februari 2020. Leo tuko mwezi wa 4. Wanafungua ofisi, wamefanya ajira, alianza kama mtu mmoja, one man show. Sasa hivi ana watumishi wengi. Sasa hivi karibuni nafikiri niliona tangazo la kurecruit vijana wengine kwa MTV au Mtwara Land Television katika maeneo mengine ya Tanzania. Kwa hiyo inaashiria ukuaji chanya wa taasisi hii. Na nitumie fursa hii kwa kweli kuwapongeza kabisa kwa dhati. Lakini la pili muhimu nipongeze na kushukuru kama mkuu wa mkoa, nakumbuka kuona kabidhiwa ofisi kwa na wadau wengi, na mmoja wapo watu ambao specifically mkuu wa mkoa alinitangulia, aliwatambulisha kwangu, alikuwa ni mkurugenzi mtendaji wa Mtwara Online Television, na alitambua mchango wa taasisi hii, lakini pia alitambua mchango wa wanahabari wengine kwa kusaidia mkoa wa Mtwara kupiga hatua za haraka za maendeleo. Nafurahi kusema takriban mwaka mmoja baada ya utambulisho huo, bado kwa ujumla wake nafikiri, kwa tathmini yangu, nafanya kazi kwa ukaribu na watu wa tasnia ya habari katika mkoa wa Mtwara. Nikipekee kabisa nitambue mchango wa MTV katika shughuli mbalimbali za maendeleo ya mkoa wa Mtwara. Huwa si pale kwangu kuna kitengo cha habari, nafanya kazi najitegemea, kwa hiyo sio mara nyingi sana lazima mkuu wa mkoa aangalie wanahabari. Lakini sasa hivi wanapata taarifa ya kazi za mkoa wanazozifanya katika ziara zangu. Nafahamu sasa kuna watu wanakuwa wamealikwa rasmi kushiriki katika kazi mbalimbali za mkoa, lakini hata pale ambapo Mtwara Online Television hawajaalikwa, mara nyingi hujitokeza kuja kufanya kazi za mkoa. Kwa hiyo nikushukuru na kukupongeza sana kwa kujitoa kwako bila kujali utanufaika vipi maslahi kama mtu binafsi au kama taasisi, lakini kwanza umeweka mbele maslahi mapana ya mkoa na taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini waachie moyo wanahabari wote wa mkoa wa Mtwara, na niahidi na kwa ile MTV, lakini nawaahidi wanahabari wote wa mkoa wa Mtwara, ofisi yangu na mimi mwenyewe tutaendelea kutoa ushirikiano unaohitajika mahususi kabisa kwa ajili ya mstakabali mwema wa mkoa wetu wa Mtwara. Lakini kipekee kabisa tutatoa jicho la pekee kwa wanahabari wote wa mkoa wa Mtwara, lakini tutatoa jicho la kipekee zaidi kwa wale watakaojipambanua zaidi katika kupigania maslahi ya mkoa na maslahi ya taifa la Tanzania kupitia tasnia ya habari. Swala support mimi niombe, tuko viongozi wa taasisi nyingi hapa, mara nyingi sasa hivi sio rahisi sana kama mtu anakuambia ndipo nilifanya changamoto zote kabili. MTV wamesema walipoanzia, walipo na wanapotaka kwenda. Mimi niombe sisi wote, kila mtu kwenye ofisi yake, kwanza to make use ya taasisi hii. Tutumie hii taasisi. Tayari umeshajipambanua. Taasisi ziko nyingi, lakini muhimu yule ambaye anajielewa mwanzo tumsupport, kwa sababu hata huko mimi nilikotoka kwenye mifumo mingine, mwanzo mara nyingi una reinforce mafanikio. Unaweza kuwa kuna kikundi mapambano, kuna vikundi vinapambana, kuna kikundi X, Y, Z.
hichi kikundi kinapata mafanikio, kipindi hatua leo kumwangamiza adui. Huyu bado anakuwa anapambana. Kama anataka kuongeza nguvu, usiongeze huko ambapo bado hajapata mafanikio. Ongeza kule ambapo tayari ameanza kushinda, adui ushinde kabisa. Ndio tutafikiria kuja kuongezea nguvu hawa wengine. Kwa mimi niombe, taasisi ziko nyingi. Hii ni kabisa kile hatua inaendea kwenda mbele. Tuone jinsi gani za kusaidia. Mimi binafsi niko tayari kushirikiana na wewe. Binafsi kwanza. Lakini kama mkuu wa mkoa niko tayari kwa support na mimi ofisi yangu ili malengo yangu lakini malengo kufanya kazi pamoja na kuinua mkoa wetu na level ya Tanzania yaweze kufanikiwa. Baada ya salamu hizo tuendelee ufupi. Basi nashukuru wengi wote. Nashukuru sana kwa kusikiliza. Niko tayari kuzindua ofisi hii ya MTV kwa ajili ya kuendelea kupanga tatizo.